Hello, hello guys, manze tuko site ukicheki makarao ndio hapo load blocks zimewekwa kuwekwa manze. Na this is kwa Maina Njenga au sio? Leo ndo analetwa kotini at Nakuru Law Courts. That is it manze, and stay tuned manze. Mambo inachemuka hivyo au sio manze? Make sure me click notification bell, mambo huku leo lazima ichemuke au sio? Maina gang, Maina Njenga, that is it manze, so stay tuned. Maina Njenga. At Nakuru Law Courts. How see ya? Huku ndo Maina Njenga ana land leo hii. Juzi alikuwa Nairobi. Ninakwambia ni kampuni kubwa. Tumemngoja hapa. Hiyo